Hi, Junior. Salama. Naitwa nani huyu mtu? Mpoka. Griffin. Hii watu hii, wako na maneno. Unajua hii stima imeletwa hapa nyumbani? Wapi baba? Adi? Stima. Ipo stima. Haya, wapi tuhakishe hii stima yako hapa? Boss, wapi mama? Do you have a mom? How are you? Very good. Mama. Haya. Sasa wewe utatusaidia kuhakisha stima. Hii hapa. Haya, hakisha fanya kinya hivi. Na hii mkono. Nikaini. Unaogopa? Kuja mama. Tuhakishe hii stima pamoja. Very good. Very good. Haya. Tuketi hapa. Boss. Naitwa nani? Karibu. Toto. Hapana. Mama. James. Sit somewhere. It's okay. James, tuketi hapa. Very good. Tumeshukuru sana kufika. Sasa bwana Zakari Ugombo. Zakari Ugombo. Na mama anaitwa? Okay. Tumeshukuru sana kufika nyumbani kwako bwana Otieno Ugombo. Na tumekuja hapa. Iko stima, Very good. So tumekujia hapa maneno ya stima. Unajua Kenya tumesema ya kwamba mambo ya stima tusaidie wananchi wengi wa Kenya. Pale nyuma ulikuwa lazima ujuane na mjumbe ama ujuane na rais ama ujuane na DC upate stima. Lakini siku hizi stima unapata kwako bila ya kujua mtu yeyote. Unajua? Ni kwa sababu we want to democratize hii mambo ya stima ifike kwa kila mtu. Ndio sasa hiyo stima tumebebana nayo mpaka Mageta. Sindio? Na hii yenu ya Mageta is even better kwa sababu inaitwa clean energy. Wameshawahi kusikia hiyo story? So, ndio tumekuja na hiyo maneno. Sasa hii watu yenu yote ya Mageta hii, nimeambiwa hapa iko family 1,700. So kila mmoja wenu atawekewa stima bila ya kulipishwa pesa yoyote. Kazi yako sasa ni kupata bili ya stima, unaweka token, unaendelea na tunawajana giza. Ndio. Na ile taa ya koroboi. Hapa inaitwa nyangile. Nyangile hiyo. Ati nyangile. Hiyo nyangile sasa. Nyangile. Nyangile sweti chini. Kama hiyo. So, tumeshukuru sana bwana Ugombo. Ugombo. Na sasa mashule yenu hapa tutaweka stima. Dispensary yenu tutaweka stima. Ile mambo yenu ya samaki sasa hapa ya omena. Mimi naona mko na omena nyingi. Tanifungia kidogo. Kabisa. Hiko ni milano tayari. So, tupangane na hiyo sasa tuwapatie control. Kwa na saidia kwa observation. Alafu mambo ingine tutapanga. Na nimeshukuru sasa, unajua waziri wetu sasa wa mambo ya stima anatoka Siaya. Sasa mtapangana na yeye. Na iko na PS yake ule anaitwa Washira. Na ule mama ule anaitwa sasa amepanga hii mambo yote ndio wapi ya leta. Tunaelewa na? So atawashukuru sana, asante sana kwa kutoka hapa kwako. Mazurai. Huyu ni deputy president wetu. Huyu ni gavana wetu. Unajua anaitwa nani? So na mama tumeshukuru sana kwa kuwa hapa. So kwa sababu sisi tuko na kazi mingi, sisi bado tunaruhusu sasa tukimbie. Kwa nini tena? Unataka kupanga kitu? Umepanga nini? Umepanga chai? Boss. Sema.
Huyu mungwana anasema sima, anasema anaitwa Toto. Eh? Welcome guy. He is really a movie. All the things he likes is coming out. Bolle. Mama dia alimpatia.